Orere mwigi odhiete na abere kukagera kumana na kuhaguka kwa sako itiganete kwa kufurorine na kutiga makiri maigi dhia magetara hadhara. Leo dhirikari ni ole tiongeza nene na aroga mireli ya sako ili hako kete mashoki idoshi ya mwige. Here we require the honesty and dedication from the board of directors because they are the one ambayo wamepewa jukumu na the recruited members to make sure they manage that sako prudently and make sure it is within the required law. Kuligana na mwikarigete wa sako ya Azima Peter Joke, kwa kuka kwa sako ishi kura umanana mkoro kwa aru gamereli ya remeta hagira besha shia igidhia, hata rigodhi gata mawadho na metaratara ili ya gathiketu. Remember you are given this possibility ama chance to our members to do what you can do. I believe there are so many others who are outside there who can also be readers. But sisi ambaye tumepewa hiyo kazi, I'm appealing to every reader in this country to do what is required for the sake of our people in this country. Akiari ya mwishi inewashi ya nashi ya digwawa revelation mwena wa adheka kaunti ni Akiabu. Jokini wa gerire kugano hogeru wa kura matamasako kukufruli ini wa sasra. Niru wa gerire unegwekago dhudhuli ya wa mahida kwa mahida kurorolea masako mara ugamere ilo. Hado haku ya yumeri ya lereashi ya hagoka miari renyite tuobaru ni mwuru ugamere ilu wa wadi ya Golifa Joakim Mwagi. Hii bode ina regulate sako, inafaa iwe inakuwa, inasimama kidete kuangalia maakaunti za sako, kufanya auditing ya savings za watu na venye sako inaoperate. Kwa sababu ikifanyika hivyo, sako iwezi anguka. Kwa sababu sako, kwanza watu wanatoa pesa, alafu wanakopa. Hakuna sababu ya kufanya sako ianguke, lakini sako zinaanguka kwa sababu ya ubinafsi. Hadoine Hakameme TV, Jitaguo Joroge, Wakimani.